Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai unajivunia, unafurahia sikukuu. Vile tunahesabu tu masaa machache tuende kwa mwaka mpya. Na mwaka mpya iko na mambo yake. Mwaka mpya iko na matarajio yake. Mwaka mpya watu wako na malengo tofauti tofauti ya mwaka mpya. Najua wewe pia uko na ruwaza, uko na mipangilio ya mwaka mpya. Lakini nimekuwa nasikia maneno ambayo yanatoka kinywani mwa watu. Unapata watu wamejaa na wasiwasi. Hawajui ni nini itawafika mwakani. Hawajui vitu ambavyo vitawakumba. Kwa hivyo wanajaa na wasiwasi sana. Hawajui itakuwa namna gani. Itakuwa ngumu kama hii mwaka. Itakuwa na uzito kama hii mwaka. Itakuwa na mizigo kama hii mwaka. Imekuwa tashwishi sana nyoyoni za watu. Kwa hivyo leo ningependa nishughulikie vitu ambavyo ni vya maana kwa maisha binadamu. Kuna vitu ambavyo ni vya maana. Kuna vitu ambavyo tunafaa tushughulikie. Tukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 6, 33, maandiko nasema, bali shughulikieni kwanza jua ufalme wa Mungu na matakwa yake, na haya yote mtapewa kwa zaidi, kwa ziada, samani, kwa ziada. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinafaa vitu usumbue, tunafaa tushughulikie ufalme wa Mungu na matakwa yake. Na vitu vyote tutazidishiwa. Vitu vyote tutapewa kwa ziada. Tuanzie 22. Na haya ni maneno Yesu alizungumza mwenyewe. Hata ukiangalia katika Biblia, yamenakiliwa kwa maandishi mekundu. Inatuonyesha haya ni maneno Yesu alizungumza moja kwa baada nyingine. Maandiko yanasema, ndiye maana nawaambieni, msiwe na wasiwasi juu ya chakula. Ile wasiwasi sana ni gharama ya maisha. Kuhusu chakula, bei ya bidhaa muhimu imeleta wasiwasi sana. Maana unajiuliza, wakati huu niliangaika. Tulikuwa tunaangalia katika hii Krismasi. Kuna mzee alikuwa anasema pale katika hizo maduka makubwa, nilikuwa nanunua unga 6, wakati huu nanunua unga 1. Kwa hivyo inaonyesha gharama ya maisha vile ilivyo. Kwa hivyo inaleta wasiwasi kwa chakula. Lakini Yesu anatuambia tusiwe na wasiwasi juu ya chakula na kinywaji. Wakati huu maji imekuwa shida. Ukiangalia mitaa mabanda, utapata pengine mfereji moja linatoa maji, inashughulikia maelfu ya watu. Watu wanajiuliza, mwaka ujao itakuwa na mambo kama haya? Foleni itakuwa ndefu hivi? Maji inaleta shida sana. Watu wanakuwa na wasiwasi, itakuwa namna gani? Na waoni mpangilio ya kurekebisha. Tukiendelea, mnavyohitaji ili kuishi. Kwa hivyo kuna watu wamejaa na wasiwasi sana. Kuna watu wanasema hii mwaka Mungu atuonee rehema juu ya wasiwasi. Kuna watu wameogopa hata kupata mtoto maji kwa ajili ya wasiwasi. Kuna watu wameogopa kuwekeza kwa ajili ya wasiwasi. Wanasema naogopa, naweza kuweka pesa yangu katika viwanda fulani ama biashara fulani ikanywa maji. Kwa hivyo ni wasiwasi. Wala juu ya mavazi mnaohitaji kwa ajili ya miili zenu. Wazazi ukiangalia, wanaambia tu watoto, mwaka ujao utaenda tuna ile sweta, natafuta pesa. Yani mavazi ya shule imeleta shida sana. Unapata kuna shule hawana rehema, hawana huruma. Wanakuambia lazima ununue kwetu na bei iko juu sana.
Maandiko natuambia tusiwe na wasiwasi kwa mavazi ya miili zetu. Je, mnaishi na chakula tu au zaidi? Kuna mahitaji mengi. Kuna mahitaji ya kiafya. Kuna mahitaji ya hekima. Kuna mahitaji ya amani. Kuna mahitaji ya umoja. Kuna mahitaji ya upendo. Mahitaji ni nyingi sana. Ndio Biblia tuliza. Je, maisha ni chakula tu au zaidi? Ni chakula tu ama kuna mambo mengine ya ziada? Kuna mahitaji ya kuongeza kimo chako, elimu yako. Kuna wengine mahitaji yao ni kujaribu kupunguza pengine mafuta mwilini. Hiyo ni hitaji. Kuna mtu anasema nataka nipate cheti fulani. Hiyo ni hitaji. Mwingine anasema nimechoka katika hali yangu. Nataka Bwana aniinue. Hiyo ni hitaji. Mahitaji yako mengi sana. Imezidi chakula. Waangalie ni ndege. Wa mwituni. Hawapandi, hawavuni, wala hawana gala yeyote. Hata hivyo, Baba yetu wa mbinguni uwalisha. Ndege hawendi shambani. Lakini Bwana anahakikisha kila ndege inarudi pale katika ile uta wake kwa tumbo ambayo imeshiba. Tujaona ndege wakifa njaa. Maana Bwana anawalisha. Anawalisha kwa mambo mazuri. Je, nyinyi wa dhamana kuliko hao? Mungu anataka kuinua kiwango chetu cha hekima. Kama Mungu analisha ndege, atakosa aje kulisha kiumbe ambaye aliumba kwa mfano wake? Mungu atakosa vipi kuumba, kukupea? Biblia inasema hakuna siku utaomba mkate na upewe mawe. Hakuna siku utaomba samaki na upewe nyoka. Hakuna siku utapatia watoto wetu akituomba. Tuwapea mambo mazuri. Hivyo ndivyo Bwana anatazamia. Ni nani miongoni mwenu kwa kuwa na wasiwasi sana anaweza kuongeza muda wa maisha yake? Imedhibitishwa maradhi mengi, magonjwa mengi inachangiwa na wasiwasi. Kwa hivyo badala wasiwasi kuongezea inakupunguzia. Ni nani anaweza kuongeza maisha yake kwa wasiwasi? 28. Na kuhusu mavazi, ni nani huwa na wasiwasi? Sasa unapata watu wanakuwa na wasiwasi. Mimi ndo navaa hivi kama mzee. Mimi sivai kaunda kama rais. Kwa hivyo mimi ni maskini. Mimi sivai mavazi fulani fulani. Kwa hivyo inaleta wasiwasi. Tazameni maua ya porini, jinsi inavyostawi. Maua, waridi. Ukipewa waridi unasikia vizuri sana. Mgonjwa akipewa waridi anahisi vizuri sana. Watu wanachumbiana kwa maua. Watu wanapamba makanisa kwa maua. Kwa harusi ni maua inapamba mambo. Maana iko na uzuri. Na Biblia inatuambia, tazameni maua ya porini jinsi inavyostawi. Hawafanyi kazi wala kuyasokoti. Lakini nawaambieni hata Solomoni mwenyewe na fahari zake zote akupata kuvikwa vizuri kama hao mojawapo. Unajua Sulemani alikuwa mtu ambaye amestarabika. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendeza. Lakini mavazi ya Sulemani haiwezi kulinganishwa na mavazi na maua. Aikaribi waridi. Waarabu anaita warda. Aikaribi hata kidogo mavazi ya Sulemani. Kwa hivyo mpendwa, inafaa tumwegemee Bwana. Mwaka ujao ikuwe mwaka kutafuta Mungu ili aweze kukupea hii uzuri. Aweze kukupa chochote ambacho unahitaji. Ikiwa basi
Mungu ulivika hivyo jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, utafanyia nyinyi zaidi? Enyi watu wenye imani haba. Kuna watu wako na imani haba, ndio maana wanajitia kitanzi. Kuna watu wako na imani haba, ndio maana wanaingilia miadarati. Kuna watu wako na imani haba, ndio maana wanaacha mume wake, wanaacha mke wake. Anaona mwanamume hakuna kitu kizuri. Tumekaa kwa hii ndoa mwezi sita, mwaka moja, hatuna mtoto. Unaanza kuwa sasa na wasiwasi. Maana uko na imani haba. Watu wa imani haba ndio wanatembea kwa wasiwasi. Wanajiuliza wakati huu, watoto wangu watasoma vipi? Sitaki kupeleka watoto shule. Kuna watu wanaogopa kupeleka watoto shule. Maana wanaogopa watasoma vipi? Imani haba. Imani haba inafanya hata wakati wa Christmas hauwezi kupeleka mtoto Uhuru Park, maana uko na wasiwasi ya Januari. Mungu ni Mungu wa misimu. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Mungu ni Mungu wa majira na wakati. Anajua ni wakati wa Christmas. Anatarajia upeleke watoto bustani, uwapeleke mahali waende wajivinjari, lakini jua wasiwasi, imani haba, unaekea watoto hata hiyo siku akuli chapati juu unaogopa nikitoa 10 hawataenda shule. Imani haba. Imani haba. Krismasi ya wakati huu ilikuwa ni kama siku ya kawaida, maana watu wako na imani haba, hawezi kujivinjari, wanaogopa tutakimu aje, tutaweza aje. Imani haba. Umekosa kumtumainia Bwana, peleka watoto wafurahie. Peleka mke afurahie, maana ni wakati wa kufurahia. Biblia inasema kuna wakati wa kila kitu, kitabu cha Mhubiri 3. Atio, nikipeleka watoto Uhuru Park ndashindwa kuwapeleka shule. Imani haba. Imani haba. Ndio Biblia inatueleza hapa. Henyi watu wenye imani haba. 31, basi msiwe na wasiwasi. Mashauri ya Yesu, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Mashauri ya Yesu, basi msiwe na wasiwasi. Tutakula nini? Tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Hii ndio kitu ambacho kinasumbua wazee. Wanatembea kama wendo wazimu barabarani. Jua hizi vitu. Achia Bwana. Sema leta mizigo mizito kwangu, nami nitakupa mapumziko. Kitabu cha Yohana 14, ukianzia 1, maandiko inasema wazi kwamba usikubali moyo wako isononeke, ivunjike moyo. Usikubali kukua mtu ambaye amevunjika moyo. Mtumainie Bwana na mtumainie Kristo. Mtumainie Mungu na mtumainie Kristo. Usikubali moyo wako isononeke, isumbuke. Mtumainie Bwana Mungu wako. Maana haya yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Watu ambao wako na wasiwasi ni watu wasiomjua Mungu. Maana sisi ni viumbe vya Mungu. Anajua mipango yetu. Akaambia Yeremia, alimjua utumboni wa mama wake. Alimjua. Bwana anajua mapito yako. Bwana anajua vile utakula. Bwana anajua vile utavishwa. Bwana anajua vile utaishi. Bwana anajua vile utalipa karo. Bwana anajua vile utalipa kodi. Mtumainie Bwana. Mungu anayeishi. Maandiko yanasema watu wa wasiwasi ni watu ambao hawamjui Mungu. Watu ambao wanatembea kwa wasiwasi ni watu ambao wamepungukiwa na imani. Ni watu wasiomjua Mungu. Na Biblia inasema them that know their God shall be strong and do exploits. Kitabu cha Danieli, wanaomjua Mungu watakuwa na nguvu na watatenda mambo makuu. Jua Mungu, utende mambo makubwa. Mimi nimekataa kufikiria takwimu, kuangalia hali, na mtumainia Bwana. Na ananipa chochote ambacho nahitaji. Kila mwaka Bwana unipea mambo mapya. Hata wakati huu moyo wangu iko tayari, Bwana andaye kitu kipya.
maana unamtumainia Bwana. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawawezi kutingizika. Mtumainie Bwana, jua Mungu yupo. Danieli alijua kuna Mungu, akakataa kusujudu miungu wa Baali wa Babiloni. Alijua Mungu yupo. Daudi alijua Mungu yupo. Ibrahimu alijua Mungu yupo. Yakobo alijua Mungu yupo. Baka akasema, tangu kabla nife nitaona tena mtoto wangu. Na inafikiria hiyo kumtumainia Bwana ilihifadhi maisha ya Yosefu mpaka wakakutana na baba yake. Jua Mungu yuko. Mungu yuko. Watu ambao wanajua Mungu wanatembea bila wasiwasi. Ha. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivi vyote. Bwana anajua. Bwana anajua mwaka wako. Anajua muda wako imesonga. Lakini Bwana, kitabu cha Habakuk 2 inatuambia Bwana achelewi. Anajua. Ni Mungu anakuandalia. Kama ni mwanamke, kama ni bibi, Bwana anaandaa sasa. Nidhamu nzuri. Anamwekea ulka, anamwekea tabia, anamwekea mambo mazuri. Anamuunda, anamfinyanga. Wakati ambapo anakupa, anakupea amani. Unajua anasema siku hizi kwa ndoa, ndoa ni mojawapo ya kuona kifo. Maana yale ambayo yanatendeka kwa ndoa. Lakini kama Mungu amekuletea, umemlilia Bwana, umemtumainia Bwana, atakupa yule, atakupa amani. Kama ni mke, atakuwa mke wa jamii ambayo mnashiriki na watu wengi, atakuwa mke wako peke yake. Maana Bwana anamuandaa. Kila mtu wako na wakati wake. Maisha si mashindano. Maisha si mabishano. Kila mtu wako na mkondo wake. Ndiyo maana Biblia tuambia tuongoje Bwana. Wait God patiently to act. Ongoja Bwana atende. Wapendwa, Bwana anajua unahitaji mke. Bwana anajua unahitaji mtoto. Bwana anajua unahitaji shahada. Bwana anajua unahitaji shamba. Bwana anajua unahitaji miradi. Bwana anajua unahitaji biashara ipanuke. Bwana anajua mahitaji yetu. Unaweza kuficha Bwana nini? Mtumainie, ukue kwa mipango yake. Bwana atatenda kwa wakati wake. Bali shughulikieni juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na haya yote mtapewa kwa ziada. 10:34. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho. Kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Usiwe na wasiwasi ya kesho. Wewe, ndio maana Biblia tuambia tupe mkate wetu wa kila siku. Kuna mkate wa kila siku. Mungu alifanya yale mikate ambayo alifanya miujiza ilikuwa baada ya kesho inanyauka ili watumainie Bwana. Mungu akawalisha na ile mkate ya mana miaka 40, lakini baada ya miaka 40 ilikaisha. Maana Bwana alitaka wamtegemee. Bwana alitaka wamwegemee. Wasiwe na wasiwasi kuhusu kesho. Kesho itakuwaje? Watoto wangu watakuwaje? Mtumainie Bwana, anapanga ya kesho. Shughulika leo. Shughulika vile utakula leo. Shughulika vile utapata afya. Kuna watu unapata, kama mama mwingine alikuwa tajiri pale mtaani. Huyu mama ni tajiri mno, lakini anakula kwa hizi hoteli vibanda vibanda. Hizi zenye kidogo amepata na kwa shiako. Amepata na kipindupindu. Daktari wanamuuliza mama sukule vizuri. Lakini akona wasiwasi ya kesho. Anaeka pesa nyingi. Anakosa kuishi leo. We don't know about tomorrow. Aujui kesho. Ukipata 10, kula 5. Eka 5. Lakini kuna mtu anakula 9. Anaeka 9. Anakula 1. Aswa wale watu wa mlima. Unapata mtu ni tajiri mno. Lakini viatu ambaye anavaa, chakula ambaye anaishi,
anaishi mahali duni, anapatwa na kipindupindu, na ni mtu tajiri. Maana tunakosa kufahamu maandiko, tunajinyima sana kwa ajili ya wasiwasi ya kesho, na hata ya kesho tunakosa kuifikia. Unajifupisha, hauwezi kwenda zoezi. Na Biblia inasema kitabu cha Timotheo kwamba zoezi ya mwili ni muhimu, lakini juu ya kujinyima, mtu anasema mimi nikienda zoezi nitakuwa napoteza pesa. Kuna mtu anajinyima hata kula matunda, alafu ana afya yake inadhoofika. Ile pesa yenye badala angekula matunda, Ibrahimu, inapelekwa hospitali kununua madawa. Maana wasiwasi ya kesho. Unakosa kuishi leo, unapoteza kesho. Ndio maana Sulemani anasema ni vyema kujivinjari. Maana saa zingine unaekezea watoto ambao wanakosa busara. Unapata unajinyima. Umejinyima. Watoto wanauza kuna shule moja kubwa sana iliuzwa bei ya sara pale Tasia. Maana unaachia watoto asiokuwa na hekima. Wewe ulijinyima. Biblia inatueleza tusiwe na wasiwasi kuhusu kesho. Mpendo wa Mungu, wasiwasi juu ya kesho, kesho iko na wasiwasi yake. Ukiongeza mizigo baada ya mzigo, utaishi vipi? Ndio maana watu wanasongwa na msongo wa mawazo, wanaruka vichwa, wanavuta bangi zaidi. Sikizi wavutaji bangi wamezidi, maana wako na wasiwasi. Wasiwasi, wenda wazimu wameongezeka idadi yao. Ukipita dakika tano, iko mwenda wazimu wanapita. Maana watu wako na wasiwasi. Tulia. Tulia kwa Bwana. Leta wasiwasi yako kwa Bwana. Ambia Bwana, unajua watoto. Unajua biashara. Unajua kazi yangu. Unajua maisha yangu. Unajua miradi zangu. Na Bwana atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, Falmu ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Imekugharimu Bwana wema wako na furaha na baraka siku kuona siku kama ya leo. Tuomba Bwana tuelekeze, tuomba Bwana tupiganie, tuomba Bwana tushindanie. Hata Bwana wasiwasi ambao tuko nayo, Bwana tunaweka mikononi mwako. Mwakani tunajua tutapata ushindi. Vitu ambavyo tungeweza kupata mwaka huu, Bwana mwaka utatupa Bwana. Tunajua wewe ni Mungu wa urejesho. Yote kile ambacho shetani alichukua, mwakani Bwana tutaweza kuipata. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umebarikiwa. Kuwa na video na vinginevyo viko pale YouTube. Enda moja kwa moja YouTube. Anwani kiwa Eric Sublime. Eric ya E-R-I-C-K. Ningependa nikusii ulike, share, comment and subscribe. Uweze kuona video ambayo inaibuka, na bila shaka utabarikiwa sana sana sana. Au kiangalia kuna quality pale imedorora kidogo. Lakini wewe unaweza kufanya kitu tupate quality. Naongelea kuhusu vitu kama tripod na light. Tukiweza kupata hiyo, tuleta vitu quality. Vitu quality. Maana hiyo inaweza kuwa pia, uambie Bwana mwaka ujao, nataka nikue nguzo wa hii huduma. Nataka nipokee baraka ya hii huduma. Maana watu wanabarikiwa. Nimepokea ushuhuda nyingi sana. Watu wananiambia unatubariki, na pia wewe hiyo baraka Bwana kisikia. Pia wewe jumechangia, unapata baraka. Mchango wako umeruhusiwa kutuma kupitia njia M-Pesa 0725102528. Na wale ambao wako gaibuni, tuko kwa PayPal. PayPal mountmoriahcenter@gmail.com. mountmoriahcenter@gmail.com ama 0725102528. Ukituma pale kwa PayPal, nitaweza kupata na utabarikiwa sana sana sana. Vitabu bado viko. Kama unahitaji vitabu, viko viwili. Ya kwanza inaitwa The Trenches of Life. Na cha pili inaitwa The Quisling System. Zote inatoa kwa offer hii mwaka. Kabla kesho, 400 peke yake unapata vitabu viwili, na kuletea mwenyewe wakati ambapo nimesaisha. Nimetia sahihi, nitabarikiwa sana. Na kupenda sana sana. Tuko katika soko ya Mkuru ya Reli, kando ya shirika ya Reli ya pale Donom.
kuja katika chumba nambari 245, na bila shaka utabarikiwa sana. Na kupenda sana sana. Wacha Mungu akubariki akuhifadhi. Kama tutaonana kwa hii mwakani. Mambo mazito Bwana anaachilia. Kuna somo Bwana ameiachilia sana ambaye Mungu atakubariki. Naongelea kuhusu somo njia za mtu. There is a way that look right but inapeleka mtu motoni. Kuna njia inapendeza machoni mwa binadamu lakini inakupoteza. Hiyo ni somo ambayo tegea sana. Itakubariki sana. Maana Bwana ameiachilia kwa njia ajabu sana. Na kupenda sana. Kwa majina naitwa Onyango Eric. Usahau YouTube. Eric Sublime. E-R-I-C-K-S-U-B-L-I-M-E. Eric Sublime. Tuonane wakati mwingine. Mungu akuhifadhi, akulinde, akubariki. Masalam.